Korera zangu wa mjambo. Unauliza na kwa nini nakuita korera. Wewe umechukua wasichana wangu watatu. Nitakuja kuwachukua, lakini juzi mukaweka fora. Wakati wa maandamano ya kupigania haki ya Wakenya, ya kusema Wakenya wana njaa. Wakisii walikuja namba moja, mujipigie makofi. Nadhani walifuatiliwa na watu wa huko Mlolongo, huko Nairobi, na Makueni, na Kisumu. Kwa hivyo, haki ya mwananchi ya kikatiba haiwezi kuzungumziwa. Naona huyu anaitwa Gachagua. Saa hii nimeona akisema kwa runinga, ametuma ile 411. Anasema mambo ya kufungua server sio kazi ya kamati yetu. Yeye ni kitu gani kinamuudhi? Nadhani Gachagua achunguliwe kama akili iko sawa sawa. Yaani Kenya iko noma. Hata kuna vijana wametunga wimbo kusema Kenya ni kunoma. Yaani wazazi hawawezi kupeleka watoto shule, hawawezi kwenda hospitali, kuna njaa kila mahali. Alafu mtu anasema tuzizungumze. Huyo anaogopa nini? Ambacho anaogopa tutamtumia simba arati araruriwe. Namna hiyo. Kwa hivyo Mungu abariki sana, tutarudi tena. Asanteni sana. Biamono. Asante Your Excellency, nikubalie ni watambue viongozi tuko na wao hapa.